Manze kitu ni real. Hii ugonjwa haijiandiki kwa mgongo. Haijianiki kama nguo. Simba! Simba! By the way, Tony kwa jiwe kwangu. Ni maana siku anataka story ya kutumia pills. Tungeji protect tu mara moja. Joka ni umenipea ugonjwa. Ni umenipea HIV. Buda, mbona ulinipea ukimwi? Nacha! Sini mjinga ananiambia ati niko na HIV wewe. Ebu akapeleke ujinga kwa bibi yake. Nyuma hii barua, kuna namba nimeandika. Chukua upigie mamangu, kumwambia umeua mtoto wake. Umeniulia ndoto zangu za kuwa daktari. Babe. Unaita nani babe? Kama uniliza tu niambia nipone HIV. Kutakuwa na magonjwa mengi yasiyokuwa na tiba. Watu wanameza tu dawa. Miss John hapa saa mingi hivi. Ni kuboa. Rudi ulale. Rudi ulale. Nafanya hawa watoto chamini haki. Wewe unafanya nini? Haya ndio matokeo ya. Mami staki shule. Kwa nini? Kuna hospitali na wewe. Ama tukufe wote. So mami nitakufa. Unataka nini kwa baba? Tuwezi amini niko na ugonjwa. Likali ni refu. Ni maisha kuzaliwa ni process. Lakini kukufa ama kuharibu ni few seconds of pleasure. Dakika sufuri. Mtaa yetu inasemaga. Dakika zero. Kai Mungu. Yani hiyo siku niliona ntijala kikata roo. Ilikuwa uchungu sana kuona mtu unapenda kikata roo hivyo.